Hamjambo na karibu kwenye kitengo cha mtambue mwanamuziki wako. Jina langu ni Karen Koech. Kwenye safu hii leo tunamwangazia Robert Nesta Marley almaarufu Bob Marley. Bob alizaliwa tarehe 6 Februari mwaka wa 1945 nchini Jamaica. Alikuwa mwandishi na mwimbaji maarufu aliyeunganisha mtindo wa reggae, SKA na rocksteady. Alianza uimbaji wake mwaka 1963 akiwa kwenye Wailers, na mtindo wake wa uimbaji ukatambulika duniani kote. Aliaga dunia mwaka wa 1981 akiwa na umri wa miaka 36 akiwa Miami, Florida. Shukran zangu ziwafikie wahariri na watayarishaji wa kipindi hiki, Big Chief Production. Jina langu ni Karen Koech. Mashallah, kwa heri. And we would go back.